Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali MKUNDA amefanya ziara katika kikosi cha jeshi la kujenga taifa Mlale JKT mkoani RUVUMA na kuwataka vijana wa JKT wanaotarajia kuanza mafunzo hivi karibuni kuwa tayari kujifunza kwa bidii na hatimaye taifa kuwa na vijana wenye uzalendo na taifa lao. Ninyi wazalendo tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana. Angalieni wenzenu wanachofanya na nyinyi mtafanya hicho hicho. Ndio afande. Majukumu yenu yanajulikana. Mmekuja hapa kulelewa ili mpate stadi za kazi. Lakini mmekuja kufanya ulinzi, kujifunza mambo yanayohusu ulinzi wa nchi yako. Lakini pia umekuja kuzalisha mali. Sawa sawa? Ndio afande. Hayo majukumu matatu lazima muyazingatie. Muyafanye kweli. Umeelewana? Ndio afande. Sasa jina langu naitwa Jacob John Mkunda. Wale watu wa Mtwara wananiita Nkunda. Umeelewa? Ndio afande. Haya, nawashukuruni sana Nawashukuruni sana. Miguu sawa. Akiwa kikosini hapo, Jenerali MKUNDA amekagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na kikosi hicho, ikiwemo kiwanda cha kuchakata mahindi pamoja na ghala kubwa la kuhifadhia nafaka. Hii ni kalasha. Nguzo kubwa na hapa system inabadilika. Unaweza kutumia bomba hiyo unaenda kwenye pati. Ambapo bado uliopunguza hapo ukubwa. Dawa tunatumia kama dawa ya kidonge, lakini pia tuna mifuko ile ya inakuwa na plastiki ndani. Iko mwishoni kule. Aidha, katika kuunga mkono juhudi za serikali za utunzaji mazingira nchini, Jenerali MKUNDA amepanda mti wa kumbukumbu kikosini hapo. Katika ziara hiyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi ameambatana na mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele pamoja na wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi. Ripoti kutoka hapa mkoa wa RUVUMA kusini mwa Tanzania. Mimi ni Private Channel Samuel Ndunguru wa JKT Media. Hadi wakati mwingine.